Wacheni siasa za kutisha watu. Wacheni. Wacheni siasa za kufanya watu kuwa agenda. Mimi nimetoka Malindi. Viongozi wote walioko Jubilee kila wakipanda jukwaa sera yao ni kutukana Hassan Ali Joho. Kuanzia deputy president mpaka ule mtu wa chini kabisa. Lakini mimi naambia, mimi mwenyewe nasimama hapa nikiwa Mombasa. Nilisema kule Malindi na nasema hapa. Mimi najua William Ruto na Uhuru Kenyatta. Wao waliandika makubaliano kwamba William Ruto atamuunga mkono Uhuru Kenyatta awe rais kuanzia mwaka wa 2013. Halafu awe tena 2017 mpaka 2022. 2022 ati yeye sasa atapatia William Ruto 2022 mpaka 2027 alafu 2032. Yaani unatuambia sisi wengine ukitaka urais mungojea mpaka 2032.